Rais William Ruto amesema serikali itatoa vishawishi zaidi kwa wawekezaji kwa humu nchini ili kuimarisha uzalishaji na kupunguza kutegemea uagizaji wa bidhaa zinazoweza kutengenezwa humu nchini. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kiwanda cha Semtech katika eneo la Sebit County ya Pokot Magharibi kitakachokuwa kikitengeneza clinker ambayo ndiyo kiungo muhimu cha kutengeneza saruji, Rais Ruto amesema hatua hiyo itasaidia kupunguza matumizi ya pesa za kigeni kando na kustawisha uchumi wa taifa. Mwenyekiti wa kampuni ya Devki na Renda Ravala anasema kiwanda cha Semtech kina uwezo wa kuzalisha na hata kuuza malighafi hiyo kwa mataifa kigeni. Viongozi mbalimbali wa serikali walisema uzinduzi wa kampuni hiyo utachangia kukabiliana na tatizo la utovu wa usalama. Ati kuna mtu anasema ati tuagize kitanda kutoka Marekani ama meza ama kiti. Sio ni ukumbafu kubwa sana. Kama hawataki kulala kitanda imetengenezwa na Wakenya, wanaweza kulala chini. That is how we are going to create a Kenya that leaves nobody behind. My dream is to make Kenya import free. I was importing billet, I was importing wire rod, but my dream was that I want to make sure that I produce it here so that your engineers, your accountants, your otena patakazi.